kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi umekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kuwa kwa kutumiwa nimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Nilikuwa nauliza ama hapa mnataka tukule chakula kigumu ama tukunywa maziwa? Swali unauza vize, mnaenda kule chakula kigumu ama pata na maziwa? Anasema kingumu kidogo. Anasema kile sio kidogo. Anasema kile ni kidogo. Sasa wanajua katika familia kama pale kwangu. Kaza familia zero pandoa mtumi yako kwako. Mimi sio mimi nachangua kile wanakula. Anachagula kile ambacho anaenza ya mari. Mimi kwa sababu kama chapati mimi nilikula nikatosha. Kwa kala kala tunapata chapati yeye uware hata sikimsinya. Hata naweza kula chakula uoni akina shishinda. Tayana dima kala chakula tuko sina kalea one. Lakini nauliza watoto mnaandaka tukule nini? Lakini nukala sana anaanza kuza homo. Haya mnaanza mbienoni. Sasa wana debate wanakuja na kile tutakula. Sasa kwa kanisa tumesikia kuna maziwa. Na kuna chakula ngumu. Tukasikia chakula ngumu ya mtu ule amejizoeza. Na akanjua sana haki. Na akwenda paka afika leo baya ama afika kiwango cha kumanya haki zaidi. Sasa nyinyi ndio mtachangua tutakunywa maziwa ama tukule chakula ngumu? Kikara niwe mtafika kiwango cha kala mtafika henye haki ama ndomri chakula kiko mama mcherewa kala mnaenza maziwa kwa sababu kamza mshukira kidogo zulu. Ha? Hai, maana mzele so mzele. Ha? Ameza maziwa eh? Ha? Sima. Unajua kwa